Rizenyu. Mambo vipi? What's up guys, man? Karibuni sana, karibuni kwa Sport Nami. Our other name is Thabit RT. So welcome to my YouTube channel guys. Na sasa najaribu ku drive around nikuonesheni maeneo mbalimbali. Ila leo hii tunaelekea maeneo ya Mississauga. Let's go. Mbona Mississauga guys. Huu ni mji kasoro bahari. Amanza kasoro mji kasoro lake. Hapo 2 kilometers Burnham Thorpe, hiyo ndio exit yetu ya kuelekea Mississauga. Burnham Thorpe, hiyo ndio exit yangu. Wanaokwenda moja kwa moja wataenda katika njia mbili. One, it is take, they will take 41. Watachukua njia 41 to downtown. So 41 QW to downtown. And the other one, you can take QW to whatever, Hamilton, Mississauga, so. But yeah, all the way to Niagara Falls. Kishkwa you for a QW to QW West to itapeleka. Mbona nashangaa. This bridge. Mbona hii gari ya Dr. Mbwa ama ni gari ya mbwa yenyewe? Ni biashara imekuwa kubwa sana Amerika. Ni biashara kubwa sana. Biashara mbwa, biashara ya vyakula vya mbwa, biashara hospitali, madawa, insurance. Mbwa mzima si. Thank you.
ndio gari ya mbwa guys. Naona gari ya mbwa hiyo. Get get in. Taxi. Hii ni Benham Thorpe, itanipeleka moja kwa moja katika jiji la Mississauga Center without no problems. So stay with me. Benham Thorpe. Oh. So there's two Benham Thorpe. New Benham Thorpe and old Benham Thorpe. Ya mji wa Toronto, the second largest town is the Mississauga guy. After Toronto, the second one is Mississauga. Yeah, Mississauga, one of the big city. It's not that big in kilometers whatever, but the way how they're building it, look so beautiful, so nice, you know. But the apartment or the building areas sio kubwa sana, ni eneo dogo tu ambapo utakuta skyscrapers, ila sasa zimependeza, zimepangwa vizuri, zimekaa vizuri.
na hizo ndo zimeongeza ukubwa wa mji. So sio labda kwa upana wa mji, na for example kama ukienda mji wa let's say Hamilton ama hapa around to Toronto, kuna Vaughan, kuna Scarborough, kuna Yorkdale, so few of them, but they are not big building in a good ways like Mississauga. So tuendeni Mississauga tuangalie mji, tusiangalie pembeni ya mji. Let's go in Mississauga and look for the towns, then you will feel like you are somewhere expensive little bit. So tuende tukaangalie mji wa Mississauga. Nafikiri from here mnaweza mkaanza kuona skyscrapers. Mabuilding yameanza kupanda na juu. Monroe Madeleine Monroe, stuff like that. Those two buildings are famous building here in Mississauga. The shape of the one of old musician in America. Kaya majumba mawili naona hapa yanajitokeza. Ama tunataka tukazoom, ngoja tuangalie habari ya kuzoom ni yale kule ya msichana mmoja Marekani, ni singer mwimbaji huyu akiita Madeleine Monroe, things like that, ni mfano wa hivyo tu. Huyu ndiye ambaye body yake au mashape ya body yake ndiye imechukuliwa mfano wa his apartment lililojengwa hapa Mississauga. Sasa hatujui kama familia yake iko na share ama ni jina tu, sijui, ila labda tuende tukafanye research. Lakini tayari we have old videos, we've been there already, tumeshaenda hapo tayari tumetengeza video. Na kwa heshima huu mji ndio tumekuja tena na kufanya video nyingine. Mji ule pale tunaukaribia, na katika mji huu wa Mississauga kuna city center ama kwa jina nyingine ni mall kubwa sana, kwa jina linaitwa Square One. Square moja, Square One ni mall kubwa, na ziko video tayari tumeshaonyesha mall ukubwa wake ndani, ila leo nitaka tuonyeshe mji wenyewe. Karibu sana, karibu sana kwenye channel yetu ya Sport Nami. Sport Nami, kienda kwenye sport naipata RT hipo pale. So Sport Nami, welcome you guys, kind, don't forget share, like, subscribe to my channel Sport Nami. Asante sana. Even though you can get me back on the same names Thabit RT, it will take you to the Sport Nami, so don't surprise me, don't shock, this is the same person. Thank you a lot. Let's continue having a video while we are getting close to Mississauga City. Haya, tuangalie video yetu hiyo, lakini tunakaribia na fedha imebakia traffic light kadhaa tuingie kwa huo mji. Nasinzia
hao motosekeli wanakufa sana kwa ujinga kama huu wa kupenya penya. Madeline Monroe. Remember that name, Madeline Monroe. Ingia ndani ya city. Alexa Bridge. I want to know this bridge. It goes to where? So I'm gonna come back on this bridge by the next video to see if this bridge can make it cross from where to where. I don't see anyone's passing over there, but I'm very interested. Natamani nije nikujue nijue ile bridge ile inaendea wapi, inampeleka mtu wapi. Na kwa vile sisi ni watu wa create this content, ndio tunapenda sana vitu kama hivi. Sasa nitakuja kujua hii bridge from Madeline Monroe. Hii building ilikuweko hapa mbele yangu. Kuna bridge inakupeleka chini. Wapi bridge hii inakupeleka? Nataka nije kulijua hilo. Kama kuna garden na imeanza na hapa. So tutakuja huko. Wacha kwanza tuone around in Mississauga, nje ya Mississauga ya hizi buildings kama huu mji wenyewe uko vipi. Nimekuja kuroa karibu na huyu. Someone is coming very speedy on my back. So I'm trying to give him a gap. Jamani, mnaelewa hiyo nyumba iko mbele yetu hapo? Mbona kama nyumba moja alafu imekuwa nyingine yake juu yake? Msijaelewa bwana. Hiyo ndio Mississauga bwana. Huu ni mji kasoro lake. Like keep on the side of this. Finishing ya nyumba imeanza in halfway. First tuingie hapa kwenye hii mall inaitwa Square One. Hii Square One ndio mall kubwa ya hapa Mississauga. Hii ni city center, ni one of the biggest mall here in Mississauga, Square One.
hali ya leo ni mvua, ila tutazunguka kidogo tuone mji wetu ulivyo huko Mississauga. Na hapana, huko nimekuja siko nikotaka kuja, nitarudi bwana, njia itunizungusha kote. Ndani kwa huku Golden House ni nyumba maarufu sana hiyo. Okay, ndani kwa huku tupate kuona mji wote wa Mississauga. Na mtaona maisha ya watu wa Mississauga walivyo. Utajua tu kama hapa ni watu wa aina hii. Ukiangalia jinsi ya maisha yao ndipo utakapoweza kuwajua wao. Wao wanaoishi katika mji wa Mississauga ni watu wa aina gani? Hizi ni nyumba katika nyumba ambazo zipo kwenye home. Hii ndio center ya Mississauga town, guys. This is the center. I want to go around. Drive around. Let's go here first and see the mall. But what I want to go around. Okay, now there are bike here. This is a free bike, or I think you can rent it, those bikes. I never see them before. Probably is a new. There are so many around here. You can rent those bikes and drive around, ride around on the mall. That's a new style. It's like Dubai. Cross you guys. Like Dubai, kama ni Dubai, una kodi zile unazunguka nazo. Mtu ukiondoka naye nafikiri zitakuwa zina ziko na GPS, wanakukamata tu, watakujua huko hapo, wanazitia chip. Tuzunguke kwenye mji, nje ya mji wa Mississauga kidogo, tuone yaliyomo, tuone yaliyomo. Wakazi wengine kumbe wamechoka. Upande wa kulia kwangu hilo ndio mall la Square One, lakini tunataka tuzunguke huu mji, around za huu mji, tuone kile yaliyowemo yamo. Upande wa huku kwenye mall, kama mlivyoona Square One, huku ni kwenye mall. Hapa kuna roundabout. Mbona sioni stop? Aliingia ndo ameingia. Acha na mimi niingie kwenye hiyo roundabout. Mimi nimeingia kwenye hii roundabout. Okay. Na nyuma huko ya mall kuna parking moja kubwa sana, na also mabasi ya Mississauga yana station yake ile pale, kama mnavyoona upande wa huku, which is parking number P6. Also the number will continue, stuff like that. That's a P6. Never been here so far. And now nini upande wa huku, tunapofuata hii moja kwa moja inatupeleka kwa highway. Hii system ya hizi bike na helmet, naona Mississauga imekuwa ni nyingi sana, na ni mara ya kwanza mimi kuiona hii kwa hapa kwetu Toronto ama Canada. Naiona, naona bikes ndio zinakuwa nyingi zinakuwa rent, lakini saa hizi naona kuna electric scooter ndio una renti kwa around hapa kwenye mall. So living arts, what's a living arts? Kama mnavyoona, huu ndio mji wa Mississauga, na nafikiri naona majumba mengi yao ni majumba mapya ambayo mji wanao extend. Mji unakuwa na unakuwa kwa kasi sana. Hapa nyumba ziko kidogo bei juu
hizi nyumba za kwenye apartment na hata nyumba za townhouse, nyumba za kawaida zote bei ni juu sana. Huu ni mji mpya. Maeneo mengi ya mji huu ni mabonde ya mito, ila leo umekuwa ni mji wa gharama. Naona matengenezo yakiwa yanaendelea sehemu mbalimbali. Bendera zao hazikai mbali, ila tuna haja ya kuzirekodi. Nafikiri umeona haya yote ni majumba mapya, except hili la huko upande wa kushoto ndio la zamani, lakini haya yote ni new buildings. Hii ndio Mississauga guys, unaiona ilivyo. Na nyumba nyingi zipo kwenye construction, kwenye matengenezo kuliko zilikuwa zimeshatengenezwa. Maeneo mengi sana nayaona yapo katika matengenezo kuliko zile ambazo zimeshatengenezwa, ama macho yangu yanadanganya. Huu ni mji mkubwa baada ya mji wa Toronto. Basi mji unaofuatia wa kileo kabisa ni mji wa Mississauga. Mji wa Mississauga, hii ni second largest town here in Toronto. Mbona ameblokiwa atendi? Kuna nini? Kuna nini? Guys, again guys, continue support us, support NAMI. That's our YouTube channel, support NAMI. Now you can get us from that name. It is a temporary name, but so far that's our name, the name we are using. Continue guys, support us by share, like, subscribe. Again, I'm here today at the Mississauga Town Center. We drive around Mississauga making a video by drive, and later on I will go and take a walk and make another videos. So if you are interested with this video, kind guys, support us. Thank you very much. And I know we have our old videos. See this hii kitu mpya hii, ni kama gazette. Una enjoy hiyo kiko kwa mbali kuirekodi kuliko kwa karibu. Hiyo ni kitu mpya. Na huu ni mji mpya Mississauga. Si mpya kama ni mpya, lakini uko more development, unazidi kutengenezwa. Na nimeona kuna system kila kona ameweka ya hizi electric bike. Naona mnazonezwa hapo kama Dubai wameweka free kwenye mall, ila hapa naona wameziweka na probably una rent every corner. I don't think if that is a free, but I don't see anywhere where you can pay for it. So it could be maybe one of the rich guy, he just amezinstall, ameziweka hizi bike. Hawa unalipia ndani ya bike yenyewe kwa sababu iko na lock, so I don't know that much. Let's continue guys, drive around here in the city of Mississauga. Kama unavyoona hizi hapa ni townhouse. Hizo ni townhouse. Na pale huko kuna apartment mapya, hayo yote yanajengwa. Kama nilivyokuambieni, naona nyumba zinajengwa ni nyingi kuliko zilizomaliza katika mji wa Mississauga. Na bado mji una sehemu kubwa sana ya kujengwa zaidi na zaidi na zaidi. Na I believe iko master plan ya mji. Of course.
So let's continue drive around on this city and see what we can see. Yeah, let's witness on this town. Mjini mji safi, mji wa kileo, mji safi, mji mzuri, majengo majumba ya kileo kabisa. Kwa hiyo kaa na mimi kwa dakika kadhaa, to drive hapa tuangalie mji uzuri wake ulivyo, na baada ya hapo tutakwenda sasa kurekodi rasmi humu. Ni pembezoni mwa huu mji 3883, hiyo ndio address ya hapo. Configuration what? Okay. Sasa jameni, twendeni kwenye parking tukaweke gari na tuanze ku walk around na kurekodi mji. And that it will be, oh look at here, so nice. You see there? Looks so beautiful. Hii ndio Mississauga. Hiyo gari unaiona mbele yangu hapo ni wanafunzi, new drivers, youth driving school. Gari yao hiyo. Kila nyumba inayojengwa hapa ni lazima iwe nzuri kushinda zile zilizokuwepo mwanzo. Hiyo hapo ni sehemu ya wanachofanya sherehe zao, ni kama stadium wanafanya sherehe zao, studio hiyo ni na hapa. Oh, hiyo nyumba inayojengwa sielewi. Kama ninavyosema, kila anayejenga sasa inapasa amshinde design, amshinde mwenziwe. For example, ilikuja design ile pale ya gold, ikaja hii ya glasses, imekuja ile pale ya modern morals, Madeline Morrow, stuff like that. Zikaja zile za newspaper style like zigzag whatever. Sasa zimekuja nyumba nyingine, imekuja hiyo style mpya ambayo hata sijui tuite ni nini, zile ni balcony ama nini ama sielewi. Manake inawezekana ikawa wewe unaishi, kuna mwingine balcony hana, alafu mwingine anapata balcony, mwingine anapata huge balcony. So na hapo ita depends na itakwenda na price, itaenda na price, bei ya peleke bwana, bei ya nyumba ilivyo. Hizi parking za huku kote, you have to pay for it, the only free parkings zile ziko kwenye mall, hizo ndio free. Na zenyewe naona upande wa huku tayari zimeshakuwa kama rented, wameweka sehemu ya kuchezea watoto. Iko parking juu.
Achana na huko. Sitaki mazonge mimi. Achana na huko, sitaki mazonge. Parking ziko nyingi sana hapa. Huko ni wanaita summer kids. So huko ziko parking nyingine ambazo ni free. Nafikiri karibu nazo hizi parking tutaanza kulipia zote. Why? Because they are full. And maybe people living around here pia hawa nao wanatumia parking hizi. Yeye ameweka bike yake hapo. Hapo nitapata parking. Naona zimejaa. No parking actual guys. No parking is full. No one. Mpata moja kona huko. All the way kona mpata moja. Na mimi nitoke niende kwenye block nyingine nikatafute parking nyingine. Hizi zimejaa sana. Hakuna space. Let's go to the next block. Hizi parking huwa hazijai, ila leo naona haya jamaa wanataka kutoka wale, ila si take on block mtu, wacha nije kuwafuata nyuma yake. Jamaa anatoka. Let me come back. Hiyo ni Sport Nami guys. Sport Nami our YouTube. Nimekuja mimi jamaa naye amewafuata nyuma tena. Na singine hata hawana gari hao. Wako nao. Ando nita nitaingia hapo sasa. Wacha watoke tuingie. Vijana wako na gari ya gharama sana, Lexus. Ukigusa hiyo hamna maongezi, ni insurance tu ndio inaweza kufix. Oh, na huyu pia naye anatoka probably. Okay, this is a parking. Nifikiri hiyo zogo ndio hiyo Lexus inafanya zogo hilo. Kumbe sio Lexus. Ni construction. Okay guys. Kabla watu hawajakimbilia hii paki, wacha ni hiki gari. Guys, tumepata parking. Kwa saizi video yetu itaishia hapo. Na video to end up in here. I am already in Mississauga. Now it's time to go and walk around in Mississauga and make a nice video. There's a couple of things we need to see in here. A lot of changing now. I see a lot of buildings. So guys, kind share, like, subscribe to my channel, Sport Nami, and the continue support. Thank you very much guys. Asanteni sana.